Kuingiza pesa katika maisha yako ni jambo moja wapo, lakini kuwa na nidhamu ya kipesa ambayo inaweza kufanya pesa hiyo ikae au ikue ni jambo lingine kabisa. Wako watu wengi sana ambao wameshawahi kuingiza pesa nyingi katika maisha yao. Hata wewe ukijiuliza, tangu umeanza kuingiza kipato, aidha kwa biashara au kwa kazi yako, ukijumlisha ni pesa gani au pesa ngapi zimepita katika mikono yako, utagundua ni nyingi sana. Pengine hata mwanzo wa mwaka huu mpaka saa hii, ni pesa kiasi gani zimepita kwenye mikono yako? Utagundua ni nyingi sana. Lakini zimeenda wapi? Umezifanyia nini? Umezikuza na kuzizalisha kwa namna gani? Hiyo yote inatofautishwa na nidhamu ya pesa. Mtu mwenye nidhamu ya pesa lakini ana kipato kidogo anaweza kufanikiwa haraka kwenye maeneo ya fedha kuliko mtu ambaye ana kipato kikubwa lakini nidhamu yake ya pesa ni ndogo. Kuna njia nne ambazo unaweza kuzitumia kutengeneza nidhamu yako ya pesa kuanzia leo. Njia ya kwanza kabisa unaweza kuifanya ni kwamba mshirikishe mtu unayemheshimu sana malengo yako ya kifedha. Tafuta mtu unayemheshimu, mtu ambaye hutaki kumwangusha, mtu ambaye unamchukulia pengine kama kiongozi wako, mentor wako, mtu ambaye unamthamini, mtu ambaye unajua ukimwambia utajisikia kuwajibika kwake. Mwambie kuhusiana malengo yako ya kifedha. Mwambie kwamba mwaka huu nimekusudia kuwa naweka akiba 50,000 kila mwezi. Mwisho wa mwaka nitakuwa na 600,000 na naomba niwe natoa ripoti kwako kila mwisho wa mwezi. Unapopata mtu wa kukuwajibisha kwa namna hiyo, inakusaidia sana kujua kwamba hauko peke yako, kuna mtu anakufuatilia, kuna mtu anafuatilia nyendo zako, kuna mtu anafuatilia kile unachoweza kukifanya. Wakati mwingine unaweza kutumia mastermind group. Unajikusanya watu watatu mpaka watano ambao mnakubaliana kila mwezi sisi tutakuwa tunapeana ripoti. Amfanye kitu kingine chote, ni kupeana tu ripoti. Mnakubaliana, pengine mnaunda group leno WhatsApp au mnakuwa mnakutana, kila mmoja anaelezea nitakuwa nafanya hiki kwa mwezi huu, nitakuwa nafanya hivi mpaka mwisho wa mwaka. Kwa mkikutana kila mtu anasema nimefanikiwa kufanya hiki, nimefanikiwa kufanya hivi. Hii itakusaidia kutengeneza nidhamu ya pesa kwa sababu kuna nguvu ya ziada ya nje ambayo inakusaidia mpaka pale utakapokuwa na uwezo wa kufanya hivyo vitu wewe mwenyewe. Usikae tu na mipango yako mwenyewe. Tafuta mtu ambaye unamheshimu na mthamini au watu ambao unaweza kushirikisha na ukao na ripoti kwao kila baada ya muda fulani. Na ikiwezekana kama wao wanafanya kama wewe pia, wana malengo kama wewe, inasaidia sana kukuamsha na kukufanya serious katika malengo yako. Jambo la pili unaweza ukalifanya ni kwamba tumia mfumo wa kukulazimisha kuweka akiba. Tumia mfumo. Wakati mwingine ile kuwa na nidhamu yako mwenyewe tu kwenda kuweka kwa sababu umefungua account, kwenda kuweka kwa sababu ni sehemu unataka kwenda kufanya. Wakati mwingine hiyo nidhamu inawezekana ikapungua au ukawa hauna au ujenga kiwango cha kutosha. Kwa unachofanya, tafuta mfumo ambao utakulazimisha kuwa unaweka hiyo akiba. Na hapa kuna mifumo mingi sana, lakini ningeweza kushauri mifumo mitatu ambayo inaweza kufanya kazi. Moja, unaweza kutumia bank. Kama wewe una bank, umefungua una account kwa bank, unaingiza pesa kupitia mshahara au mauzo yako ya biashara yako yanapitia bank, unaweza kaenda ukatengeneza kitu kinaitwa standing order, kwamba kila mwisho wa mwezi au kila tarehe fulani kuna hela itatoka kwenye ile account iliyozoeleka itakwenda kwenye account ya akiba. Na ile account ya akiba unaweza kaifanya kuwa ni account ya kuweka tu, hauitoi mpaka labda mwaka utakapoisha au mpaka miezi sita utakapoisha. Unaweza ukatengeneza kwa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kutumia benki kama njia moja hapo. Na hii kwa sababu itakuwa ni automatic, hauhitaji wewe kuwa unaenda. Itakuwa kila muda ukifika hiyo tarehe, ikifika lako inakatwa, inaenda kuhifadhiwa. Sasa hiyo itakuwa umejiepusha na ile tamaa au ule mwingiliano ambao ungeweza kutokea kwa kuwa na pesa kubaki nayo mkononi au mahali ambapo unaweza kuipata kwa urahisi. Njia pili, unaweza kutumia vikoba. Village Community Bank wanaita, au SACCOS, ambazo zinalazimisha kwamba kila mwanachama pengine lazima anunue hisa kiasi fulani kila mwezi. Sasa hii itakulazimisha ufanye hivyo hata kama utaona pesa yako ni ndogo, sababu unajua nisipofanya hivyo pengine utaondolewa kwenye hiyo kikundi, au pengine itakuletea madhara fulani ya penalty na vitu kama hivyo, au utashindwa kuja kukopa hela nyingi pale baadaye. Kwa hiyo unaweza kutumia njia ya kikoba kama njia mojawapo ya kukusaidia kuwa na uwezo wa kuwa na nidhamu ya kuweka akiba. Na ya tatu unaweza kuitumia, unaweza kufanya upato. Ile mzunguko, mnakubaliana tuko watu wanne, tuko watu watano, tuko watu kumi, kila siku tutakuwa tunatoa shilingi 2,000, tutakuwa tunatoa shilingi 5,000, au kila mwezi tutakuwa tunatoa kiasi fulani. Ile pia ni njia moja hapa kusaidia kukopa, na utafanya kwa sababu ina mvuvu watu wengi. Usipofanya watakuuliza, watakusumbua mpaka unajikuta umefaa. Kwa hiyo ni njia nyingine unaweza kukutumia pia kuweka akiba. Ila ninachoshauri ni kwamba chochote unachokitumia kati haya lazima uwe na malengo, kwamba akiba ninayoitumia au hiki ninachokifanya nataka kinifikishe wapi, au nataka nikusanye pesa kiasi gani. Jambo la tatu unaweza kulitumia katika kujenga nidhamu yako ya fedha ni kwamba nunua vitu kwa ujumla. Jitahidi unanunua vitu kwa ujumla. Unaponunua vitu rejareja, especially kwa mfano kama vya matumizi ya nyumbani kama vile chakula, unatumia pesa nyingi zaidi. Wakati mwingine unaweza usijue bajeti yako. Kama una uwezo wa kufanya hivyo,
ningeshauri ufanye hivyo. Kununua vitu kwa ujumla. Unaponunua vitu kwa ujumla, kwanza itakuwa ni rahisi wewe kujua unatumia kiasi gani kwenye mambo fulani. Lakini pili, inakupatia gharama nafuu zaidi. Gharama hapa sio tu bei ya bidhaa, lakini gharama pia nenda na kurudi. Fikiria unaenda mara ngapi na kurudi eneo la kununua. Kwa unaweza kaangalia vitu gani ambavyo unaweza nikavinunua kwa ujumla. Nikaenda kuvinunua maana yake nakuwa nimepunguza ile gharama. Kwa sababu gharama sio tu ya bei ya unachonunua. Gharama pia muda ni gharama. Nguvu zako ni gharama. Lakini pia nauli unayotumia kwenda kununua hicho kitu ni gharama pia. Kwa kama kila siku unaenda inaweza kuwa ni changamoto. Kwa angalia namna unavyoweza ukapunguza, wakati mwingine ukatafuta sehemu ambayo ni ya karibu zaidi ili kupunguza zile gharama zingine ambazo zinaambatana na manunuzi yako. Nyingine unaweza kaangalia hata kwenye mtandao. Kwa mfano, kama wewe ni mtumiaji mzuri wa internet sana, unatumia voucher, unatumia bando hizi za internet za maongezi, vitu kama hivyo. Angalia unawezaje kununua kwa ujumla. Ujumla nazungumzia kwa mfano unaweza kaangalia bando la wiki. Je, inaweza ikakutosha kuliko ile ya kununua kile inapoisha 1000, 2000. Jaribu kupiga mahesabu, wakati mwingine unaweza kujikuta unatumia pesa nyingi zaidi kwa kununua rejareja kuliko kununua kwa ujumla. Na hii ni njia mojawapo unaweza kutumia kuweka nidhamu katika matumizi yako. Na cha mwisho unachoweza kukifanya ni kwamba unaweza kutumia bank. Tumia bank zaidi ya unavyotumia simu katika kuweka akiba yako. Unaweza kaamua, kwa sababu kuna watu wengi sasa ukiongea nao wanasema mimi ninaweka akiba wapi? Naweka kwenye simu yangu. Ni sawa, lakini kwenye simu ni rahisi sana kuitoa. Kwa kama kweli unamaanisha akiba unataka kuiweka kwa muda mrefu, na kushauri tumia benki. Na hapa benki unaweza kaamua ukatumia account, kama nilivyosema, account ambayo haitoi. Account ambayo unaweka tu, unaweza kusema mimi ni account yangu ni kwa ajili ya kuweka tu mpaka miezi 12. Na unakuwa umepiga mahesabu yako. Ikifika miezi 12 maana yake nitakuwa nimeweza kuweka kiasi fulani ambacho hicho kiasi nitaenda kufanyia jambo fulani. Wakati mwingine unaweza kaamua kutumia njia ambayo mimi nilisha kuitumia. Nilienda benki nikafungua account ya akiba, lakini hiyo account sikuactivate ATM. Hiyo kadi yangu sikuwa naweza kuitumia kwenye ATM. Kwa siku activate makusudi kabisa. Ili nikitaka kuchukua pesa na maanisha lazima niende ndani. Na ule usumbufu nikishaanza kufikiria tu inakuwa tayari ni kitu cha kunikatisha tamaa. Kwa hiyo ni kadi ipo lakini haina ATM kabisa, siwezi kuitumia kwenye ATM. Kwa hiyo ni njia nyingine unaweza kaamua kuitumia pia na wewe kama sehemu ya kukujengea nidhamu. Baadaye ukishakuwa na nidhamu yako imeshajijenga, unaweza tu kufanya vile ambavyo unaona ni sawa. Sijajua kama wewe katika hizo njia nilizosema njia gani unafikiri unaweza kuanza kuitumia sasa hivi kujenga nidhamu ya fedha kwenye maisha yako. Niandikie hapo chini kwenye comment, tuendelee kujifunza kwa pamoja. See you at the top.